Tutasimama ili tuweze kusoma neno la Mungu bila kukawia. Tutasoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya tatu. Sijui kama kuna mtu anaweza akasoma, lakini acha nisome mwenyewe. Sura ya tatu, naanzia moja. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Amina. Oh, Baba uliyeumba mbingu na nchi, tunakushukuru Jehova kuona babu na tupendo na tujali kwa kutufunulia neno la wakati huu linaloleta uzima. Tunakushukuru Mfalme. Tumesoma neno lako, tunataka sasa we mwenye ulihubiri, uliingize ndani ya mioyo ya wana na binti zako, wale wote watakayeamini, gusa mioyo yao. Tunaomba na kushukuru ni katika jina lako Yesu Kristo Mungu na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu atubariki. Tunamshukuru Mungu kuona tumepata nafasi hii ya kuja kasike ya juu. Tumeona maandiko ya kwamba nyoka alikuwa mwelevu sana kuliko wanyama wote aliowaumba Mungu. Ndipo akamwendea mwanamke akasema, eti ndivyo Mungu alivyosema msile matunda hayo? Mwanamke akasema, ndiyo, alisema tukila tutakufa. Lakini nyoka akasema, hakika. Ina maana alikubali kile ambacho mwanamke alichomwambia, alichoambiwa na Mungu kwamba ni hakika, lakini hamutokufa. Akaongeza kitu kingine ambacho Mungu hakusema. Mungu alisema mtakapokula mutakufa. Shetani kaongeza hamutokufa. Ameongeza nini hapa? Hamutokufa, lakini Mungu amesema mutakufa. Akaongeza neno kwenye kila ambacho Mungu alichokuwa amesema, ndipo kilichotokea ni nini? Mungu alikuwa amesema kwamba mkila mutakufa. Na leo kifo kipo kwa sababu ni neno la Mungu alilokuwa amezungumza ya kwamba mutakufa. Mutakufa kwa sababu gani? Wameongeza hamutokufa. Shetani aliongeza herufi moja kwenye neno la Mungu alilokuwa amesema wakafa. Na leo kifo kipo kwa sababu Mungu alikuwa amefanyaje? Amesema. Mungu abarikiwe sana na Mungu atubariki. Sasa kitu kinachofuata, tunaona kwamba mtu aliyeanza kuhubiri Edeni ni shetani kwa kuongeza neno la Mungu. Na kama ni shetani, yamkini na leo bado yupo kazini, kwa sababu ile roho haijafa, bado inafanya kazi hadi leo. Mungu anaposema amemaliza, wewe ukiongeza, ukipunguza, neno linasema ya kwamba jina lako litafutwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo kwa kuongeza aidha kupunguza. Na leo mchungaji yeyote, mwinjilisti yeyote, yeyote anayeweza kuongeza neno la Mungu kwenye yeyote anayeweza kuongeza kitu kwenye neno la Mungu ambacho Mungu hakusema, huyo mtu alaaniwe. Ndivyo Biblia inavyosema. Bwana Mungu atubariki sana.
Na leo sasa tutajifunza Biblia kwa sababu ni neno la Mungu. Likiwa neno la Mungu ndilo linaloweza kutuelekeza tufanye nini, twende wapi, tutoke wapi, tuelekee wapi. Bwana Mungu atubariki sana. Sasa Mungu alivyosema kule mwanzo, aliweka tahadhari tena mwisho wa kitabu cha Ufunuo, akasema ya kwamba atakayeongeza. Tupasome kwanza kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18. Hakuna mtu anayeweza kutusaidia hapo? Kitabu cha Ufunuo 22:18. Kitabu cha Ufunuo anasemaje? Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wenzetu wanasemaga Bismillahirrahmanirrahim. Tunasema tunasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Namshuhudia kila mtu, kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, anayesikia maneno ya kitabu hichi, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Ndio. 19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Amen. Amen. Bwana Mungu abarikiwe. Amen. Na maana tunaona kule mwanzo shetani aliongeza neno, mambo yote yakaharibika. Lakini Mungu ni mjuzi, akajua kwamba na wakati wa mwisho yamkini shetani tena ataongeza aiza apunguze, ndipo akatoa tahadhari ya kwamba atakayeongeza na kupunguza mumesikia kitakachotokea. Bwana tubariki sana. Shetani aliongeza neno, mambo yakaharibika. Na leo tuangalie, kwanzia juzi tuko hapa, jana tulikuwepo hapa, na leo tupo. Lakini tukaona kwamba shetani ni mjanja. Shetani ujanja wake hayupo kirabuni tena, ameshaingia makanisani. Ameingiaje makanisani? Twende katika kitabu cha Timotheo. Timotheo. Ndugu leta nisome mwenyewe. Bwana tubariki sana. Amen. Timotheo. Unaweza kunitafutia Biblia nyingine hapo? Biblia nyingine kama hiyo. Timotheo wa Timotheo wa kwanza. Sura ya 3. Nasoma. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Bas imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Askofu anatamani kazi njema. Lakini askofu huyo ni mke, ni mume wa mke mmoja. Amen. Si mke wa mume mmoja, bali neno linasema mume wa mke mmoja. Huyo ndiye anayeweza kuwa askofu. Si askofu tu, tushuke chini. Tuangalie kazi ya Shemas. Ni mwanamke wa mume mmoja, tutasoma tutaona. Amen. Bwana tubariki sana. Amen. Anasema vivyo hivyo mashema sina wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia vinyo sana, si watu wanayotamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani katika dhamira safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende
kazi ya Shemas wakiisha kuonekana huwa kuwa hawana hatia, vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Shemasi awe mke wa mume mmoja. Biblia inasemaje? Awe mume wa mke mmoja. Wa mke mmoja. Shemasi sasa ambaye ni mwanamke, Biblia inaruhusu? Mungekuwa na Biblia kwa kwenye kijiwe ndo mngesoma wenyewe. Biblia inasema kwamba mwanamke awe shemasi awe mume wa mke mmoja. Askofu awe mume wa mke mmoja. Sio mke wa mume. Wewe unayehubiri, wewe mwinjilisti wa kike, wewe mwinjilisti sijui wanawasemaji, umepewa ruhusa na nani? Biblia imeshakataa. Na wewe umepewa ruhusa na nani? Bwana Mungu abarikiwe sana. Ina maana Biblia imetuonyesha kule ya kwamba shetani ni mjanja, ameongeza kwenye neno la Mungu na kifo kikaingia. Na wewe unayeongeza kwenye neno la Mungu umeua wana na binti za Mungu. Hamna pa kwenda. Kwa sababu kululi shetani aliongeza, kifo kikawepo. Ni kifo cha kimwili. Lakini ukiongeza kwa wakati huu, unaua waumini wako. Huendi popote, ni wafu wa kiroho. Na neno linasema hivi. Tusome katika Wagalatia. Tafuta Wagalatia ndugu. Wagalatia moja. Wanzie 8-9. We usome hapo 9 tu. Wagalatia moja. Ndiyo. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Paulo mtume, si mtume wa wana. 9. Anzia 8 ndugu. Nianze 8. Okay. 8. Au anzia 6 tu. Au tuanze 6. Okay. 6. Yeah. Na staajabu. Ndio. Kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Nyingine. Wala si nyingine. Yeah. Lakini wapo watu wawatahabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Subiri ndugu, subiri hapo hapo. Bwana tubariki sana. Amen. Anasema kuna watu wanayetabisha, wengine wanawageuza. Kuliko kufuata injili halisi ya Yesu Kristo, wanawageuza ili waweze kufuata injili nyingine tofauti na ile iliyohubiriwa na mitume na manabii huko zamani. Endelea ndugu. Lakini eh hey. Ijapokuwa sisi ndio au malaika wa mbinguni ndio atawahubiri injili nyingine yeyote ndio isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Alaaniwe. Subiri ndugu. Bwana tubariki sana. Amen. Injili imeshahubiriwa. Mungu awabariki sana. Tunaona kule mwanzo tulikosoma, ina maana shetani aliongeza neno, alilaniwa. Amen. Alikuwa anatembea kwa miguu, lakini kwa sababu ameongeza neno ndipo kaambiwa, kwa sababu umefanya hilo na miguu yako imekatwa, utatembea kwa tumbo, utakula mavumbi. Amen. Kwa sababu umeongeza nini? Neno la Mungu, umesababisha kifo. Amen. Endelea ndugu. Kama tulivyotangulia kusema. Ndio. Na sasa nasema tena. Ndio. Mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote
isipokuwa hiyo mliyopokea na alaaniwe. Maandiko hayaleti mchezo. Ina maana yameanza alaaniwe kwenye nane na tisa tena alaaniwe. Alisema nasema tena. Nasema tena alaaniwe. Anayeweza kugeuza injili ya Kristo akaelekeza watu kwenye uongo. Mungu awabariki sana. Na tunaona kwamba maandiko yako wazi. Hatutaki watu kufichaficha ukweli. Watu tuambie kweli. Hiyo kweli ndiyo inayotuweka huru. Wale wanayeamini ndiyo itakayowaweka huru. Lakini masuala ya uongo kwenye neno la Mungu, ina maana hayatakiwi. Watu usiwabembeleze, wape neno. Ukiwapa neno wakiliamini, watatembea. Ndiyo maana watu wamedumaa, watu hawatembei, wanaishi wanavyotaka, lakini neno la Mungu linaweka huru. Watu wameshakufa. Na ukiwaambia kweli, wanaweka mapamba kwenye masikio. Lakini huo upamba mnaoweka, ondoa. Neno la Mungu mlipokee, muone kitakachotokea. Watu wamedumaa ndugu zangu. Watu wakasekea juu. Hiyo ni kweli? Wewe chukua Biblia usome. Uone kile Biblia inachosema. Ina maana uongo umeshatawala. Na watu kiwaambia ukweli kwa sababu wamezoea uongo. Wanasema kwamba hawa ndo wale wale. Ni uongo. Wewe fuatilia Biblia. Chukua Biblia ukasome mwenyewe. Ndipo watu wakaseke. Hata kaseke ya chini. Nunuweni Biblia, msome wenyewe. Msio mnafumbwa fumbwa vitu. Biblia ni hai na iko wazi. Bwana tubariki sana. Ina maana sisi tunachohubiri ni neno la Mungu, na tunajua kwamba hilo neno la Mungu lina uhai. Unapoweza kuliamini bila kuongeza, bila kupunguza, uhai lazima uingie na uhai utaleta matunda. Haleluya. Amen. Mungu atubariki sana. Amen. Ngoja tusome ili muweze kuona jinsi ambavyo shetani ameharibu watu. Lakini Mungu ni wa neema na rehema, anahitaji watu waweze kujua ukweli, watoke katika uongo, waje katika ukweli. Kwa sababu wa ukweli ndio unaoweka huru watu. Tusitake sadaka ndugu. Watu nafsi zao tuziangamize. Bali bora ukose sadaka. Ninyi wachungaji, bora mkose sadaka, lakini mpate thawabu ya nafsi za watu kuwapeleka wapi? Mbinguni. Ndugu, ukila cha kumi ukashindwa kuambia watu ukweli, ukashindwa kuwaonya dhambi zao, eti kesho sadaka hawaleti, kesho cha kumi hawaleti, una shida. Sasa hizo sadaka utaenda nazo wapi? Hicho cha kumi utaenda nacho wapi wakati nafsi zilizoumbwa na Mungu umeziangamiza? Bwana Mungu atubariki. Amen. Uongo ni mwingi dada zangu. Amen. Uongo ni mwingi ndugu zangu. Amen. Ina maana ukisoma katika Biblia utaona ukweli. Katika Biblia utaona ukweli. Mungu atubariki sana. Amen. Ina maana neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ni mmoja aliyeumba mbingu na nchi, hakuna mwingine zaidi ya huyo. Na kama ni mmoja, tuangalie jinsi tunavyofundisha kwamba huyo Mungu ndiye tunayefundisha. Kwa sababu Israeli waliabudu Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Na leo tuangalie kweli tungali tunaabudu Mungu mmoja. Na maana ngoja tuende katika Isaya. Isaya 48.
Isaya 48 mstari wa 11. Unasema kwa ajili ya nafsi yangu, Mungu huyo anazungumza kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa ajili, amerudia tena, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sintampa mwingine utukufu wangu. Mungu anasema kwa nafsi yangu mimi sintompa mtu mwingine utukufu wangu mimi. Mungu ni nafsi moja. Sio nafsi mbili, sio nafsi tatu, ni nafsi moja. Aliyeumba mbingu na nchi nafsi moja. Kwa sababu amesema kwa nafsi yangu mimi sintompa utukufu mtu mwingine utukufu wangu, bali ni wa kwangu mwenyewe. Ngoja tusome 42. Kwa sababu neno linasema uwe na hakika ya kile unachozungumza na kiwe na ushahidi. Hatukienda mahakamani na itajika ushahidi. Kama una ushahidi, na maana utafungwa, utawekwa ndani. Mungu atubariki sana. Amen. Na tuende kwenye 42. 42 nani? Mimi ni Bwana na ndilo jina langu. Na utukufu wangu sintompa mwingine, wala sintawapa sanamu sifa zangu. Mungu anasema ya kwamba mimi kwa nafsi yangu sintompa mtu mwingine utukufu wangu, bali utukufu wangu ni wa kwangu mwenyewe. Mungu anazungumza. Bwana tubariki sana. Amen. Sasa yule Mungu watu wamemchakachua. Wamemchakachua namna gani? Ina maana watu wanafundisha, tutasoma, ya kwamba Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ina maana mtu kitu kikishakuwa na nafsi tatu, sio kimoja, bali ni vitu vitatu. Lakini tunajua kwamba Mungu ni mmoja ambaye ana nafsi moja. Yeye mwenyewe amezungumza ya kwamba hatompa mtu mwingine utukufu wangu. Amen. Tumwangalie huyo Mungu katika 35 Isaya. Amen. Ili tuendelee kwa mambo mengine. Tusomee ndugu 35. 35 mstari wa 3, anzia 3. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Isaya 35 anza mstari wa 3. Ndio. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Ndio. Yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu. Ndio. Jipeni moyo msiogope. Ndio. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu ataimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Ndio. Na mchanga tayari ndugu. Tayari. Mungu atubariki sana. Amen. Mnaona jinsi ambavyo neno linasema. Amen. Ya kwamba Mungu. Mungu. Sio miungu. Sio miungu. Mungu atashuka mwenyewe. Atashuka. Atafumbua watu wake macho ya vipofu. Atafumbua macho ya vipofu. Amen. Watu vilema watatembea. Yeye. Huyo ni Mungu mmoja. Yeye. Na huyo Mungu mmoja ana nafsi moja. Amen. Anasema yeye mwenyewe atashuka. Atashuka. Aokoe watu wake. Amen. Walio mabubu waweze kuzungumza. Amen. Walio vipofu waweze kuona. Amen. Ambao hawatembei waweze kutembea. Amen. Waweze kuwa huru. Amen. Mungu mmoja. Yeye. Sasa huyo Mungu mmoja tunamfanyaje miungu watatu? Shida. Ina maana kwenye Biblia, dada zangu, ndugu zangu, hakuna kitu kimeandikwa kwamba utatu mtakatifu akipo. Mtu ambaye atasema kwamba kuna andiko la utatu mtakatifu,
Biblia hii hapa. Mungu akubariki sana. Ili tuweze kujua kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni ana nafsi moja. Amen. Unajua zamani kipindi Mwalimu Nyerere alikuwa bado yupo, na maana alikuwa na ofisi tatu, kama mnakumbuka wazee labda watafahamu. Yeye alikuwa ni rais, yeye huyo huyo alikuwa ni waziri mkuu, huyo huyo alikuwa mkuu wa chama cha tano. Sasa ukienda kwenye ofisi ya rais unamkuta rais, ukienda kwenye ofisi ya waziri mkuu unamkuta yule yule ambaye yupo kwenye kiti cha rais. Ukitoka kwa waziri mkuu ukaenda kwa mkuu wa chama cha tano unamkuta yule yule mmoja. Amen. Ambaye si watatu, ni mmoja, bali amefanya kazi kwenye ofisi tofauti. Amen. Lakini jina lake ni Nyerere. Julius Kambarage Nyerere. Ni mtu yule yule aliyopo kwenye kiti cha urais, aliyopo katika kiti cha waziri mkuu, aliyopo katika kiti cha mkuu wa chama cha tano. Ni yule yule, lakini jina lake ni nani? Ni Julius Kambarage Nyerere. Si watu watatu, bali ni mmoja ambaye yupo kwenye ofisi zote tatu. Na huyo huyo Mungu mmoja ambaye si nafsi tatu alifanya kazi kama hiyo nimewaonyesha. Yeye alikuwa ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na baada ya kuumba mbingu na nchi hapo aliumba kiwa ni roho. Sasa huyo roho aliyeumba mbingu na nchi akahitaji kukomboa, kwa sababu ameumba wala ndio waumba wakapoteza kila ambacho alichokuwa amewapa, na baada ya kuwapa ndipo akapanga sasa mpango wa kuweza kukomboa. Na atakomboaje wakati ni roho? Roho haivuji damu, roho haitembei. Ilibidi yeye huyo huyo atoke katika hiyo hali, ndipo akashuka akavaa mwili, akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Amekuja kukomboa. Ni Mungu yule yule aliyeumba mbingu na nchi, amekuja kukomboa. Na baada ya kumaliza ukombozi, ina maana siku ya 50 akarudi alikokuwa ametoka. Siku ya 40 akarudi alikokuwa ametoka. Siku ya 50 akashuka yule yule mmoja. Siku ya Pentekosti watu wakamuona, akawa Mungu ndani ya wanadamu, ili aendeleze kazi aliyokuwa amekuja kufanya. Mungu awabariki sana. Si miungu watatu, ni Mungu mmoja. Amen. Katika ofisi tatu tofauti. Amen. Katika ofisi ya ubaba ni muumbaji, alikuwa juu ya wana wa Israeli. Amen. Katika nguzo ya moto. Amen. Akiwa natembea. Amen. Amewatembeza. Amen. Lakini amefika sehemu akasema hii kazi sasa ya ukombozi itabidi mimi mwenyewe nishuke. Amen. Baada ya kushuka akatengeneza mwili unaoitwa Yesu Kristo. Amen. Na baada ya kutengeneza huo mwili ambao ni Yesu, ndipo yule roho siku ya ubatizo akasema huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa kukaa ndani yangu. Amen. Kwa ajili ya nini? Ya ukombozi. Amen. Alikuwa Mungu huyo huyo mmoja aliyekuja kukomboa. Na huyo huyo Mungu mmoja, ina maana akatembea Yerusalemu akiwa anaponya, akiwa anafungua macho, akiwa anatembeza vipofu, viwete. Amen. Ni yule yule mmoja aliyeshuka akasema kwa nafsi yangu mimi sitompa mtu mwingine utukufu wangu. Aleluya. Alikuwa ni yeye mwenyewe. Amen. Na huyo ambaye alisema kwamba sitompa utukufu wangu mwenyewe, ina maana siku moja akawaambia wale mitume wake, kawaambia hivi sasa mimi nataka kuondoka, lakini nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa mataifa yote. Tusomeye ndugu kwenye 28 Mathayo 28 anza mstari wa 19. Okay. Ili tuweze kuona zile nafsi tatu, aidha nafsi moja. Bwana tubariki sana. Amen. Tujitahidi tusifundishe watu kwamba Mungu ni nafsi tatu. Eti kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hivyo katika maandiko hamna kitu kama hicho. Mafundisho ya uongo ni yale yale. Ndugu, mtu mwingine achukue Biblia, nenda katika
Timoteo. Timoteo wa kwanza 4. Tuanze kwanza Mathayo au tuanze Timoteo? Mwingine achukue, wewe utaanza hiyo Mathayo. Mimi naanza hapa. Okay. Mathayo 4. Anze mstari wa kwanza. Haleluya. Kweli kabisa. Tusomee ndugu. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Naanza 19 au 18? Anza 18 sawa. 18 sawa, eh? Yesu akaje kwao akasema. Nao akasema nao, akawaambia, "Nimepewa mamlaka yote mbinguni na dunia. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari." Bwana Mungu atubariki. Amen. Utatu wenu ndio huo ya kwamba Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi, "Nendeni mkabatize watu." Tumesikia sasa hapa. Katika jina La Baba, Mwana, na Roho Mtakatifu. Sasa mchungaji, ina maana majina matatu, ule utatu wetu tunaofundisha. Si ndio hapo? Tunataka sasa tujifunze tuone huo utatu ni nini. Amen. Yeye akasema, "Nendeni nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni." Sasa kama Yesu Kristo alipewa mamlaka yote duniani na mbinguni, Mungu ana mamlaka gani? Huyo Mungu mwingine ana mamlaka gani? Na kula amesema katika Biblia ya kwamba, "Na hapa kwa nafsi yangu sintompa mwingine utukufu wangu." Yesu ameshuka akasema, "Nimepewa mamlaka yote mbinguni duniani." Mungu amebaki na mamlaka gani? Sasa Mungu kama amebaki hana mamlaka, sijui tunamwabudu nani? Bwana Mungu atubariki sana. Lakini Biblia iko wazi. Tutajifunza ili tuweze kujua hayo mamlaka imekuwa kuaje Yesu ayapate, aseme kwamba mimi nina mamlaka duniani na mbinguni pote. Sasa tunaona kwamba aliwaambia, "Nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe." Mungu atubariki sana. Lakini akasema, "Nendeni mkabatize watu katika jina." Sasa nataka niwaulize watu wa Kaseke na ninyi mlioko hapa, tuulizane ya kwamba kitu Baba ni jina aidha ni cheo? Kwa sababu yeye alisema, "Nendeni mkabatize watu katika jina la Baba." Amen. Sasa twende tukawabatize katika jina la Baba. Bwana Mungu atubariki sana. Amen. Alafu akazungumza tena. Sawa. Katika jina la Mwana. Ndivyo Biblia inasema. Okay. Amen. Sasa Yesu Kristo akamaliza. Sasa tunajifikiria, yeye alisema katika jina la Baba. Huyo Baba ni nani? Kwa sababu Baba ni cheo cha kuwa yeye mtu ni mzazi. Lakini unapozaa, wewe unaitwa baba. Unapoenda posokoni, mtoto akaita baba, kutageuka wengi kwa sababu ni wazazi. Haleluya. Wote wana watoto. Haleluya. Unasema baba. Amen. Kila mzazi atageuka kwa sababu jina la baba ni cheo. Amen. Lakini mtu anaposema Yohana, moja kwa moja Yohana atageuka. Yo. Wengine wataendelea na safari moja kwa moja kwa sababu huyo Yohana atajua kwamba ni mimi. Amen. Lakini hao wengine hawatojua kwamba ni nani. Amen. Yohana atajijua, atageuka. Amen. Ndio maana jina la baba ni cheo, si jina, ni sifa ya kuwa mtu amezaa. Lakini ana jina lake, ndugu zangu wa Kaseke, ndugu zangu mlioko hapa. Amen. Huyo baba ana jina. Ana jina. Na mtu anapoweza kuitwa mwana, ni kusema kwamba amezaliwa. Amen. Ni cheo cha mtoto. Amen. Lakini huyo mtoto ana jina. Amen. Mimi nina mtoto anaitwa Joshua. Mimi nafikiri hapa Kaseke ya juu akina baba Joshua ni wengi. Amen. Hata tukienda posokoni wakaita baba Joshua,
tutageuka wengi kwa sababu ni watoto. Lakini mtoto naye ana jina lake pia. Mungu atubariki sana. Amen. Ndugu zangu, tutaenda taratibu. Amen. Kwa sababu naona kama vile muda upo. Amen. Mungu atubariki sana. Chapika. Sasa yule baba ambaye hana mamlaka, mamlaka yote Yesu alisema kwamba mimi nimepewa yote. Lakini akasema nendeni mkawabatize watu katika jina. Huyo baba sasa inatakiwa awe na jina. Mimi naitwa Baba Joshua, lakini jina langu ni Egidius. Bwana tubariki sana. Sasa ili uweze kunipata vizuri nikiwa natembea, ukiita Egidius, nitasimama ili niweze kuangalia ni nani ameniita. Kwa sababu ni jina langu, sio sifa, sio cheo. Cheo ni Baba Joshua, lakini jina langu ni Egidius. Mungu atubariki sana. Yesu akasema nendeni mkabatize watu katika jina. Huyo baba ni nani sasa? Jina lake natakiwa Biblia ituambie huyo baba ni nani. Kwa sababu hatuendi nje ya Biblia, tunatembea na Biblia. Sasa tujifunze kidogo. Tunaona kwamba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tujue huyo baba ni nani, huyo mwana ni nani, huyo Roho Mtakatifu ni nani. Bwana tubariki sana. Ili tuweze kuwa na ushahidi, tunasoma maandiko. Maandiko ndiyo yanayotupa ushahidi, kwa sababu Biblia inasema kwamba maandiko yawe na mashahidi wawili aidha watatu. Na Musa kaambiwa, Musa, watakapokuletea kesi, hakikisha mashahidi wamepatikana wawili aidha watatu ndipo uhukumu. Sasa Yesu amewaambia nendeni mkabatize watu katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ina maana twende katika maandiko ili tuweze kuona. Nisomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:37 ndugu. 2:37. Tunataka tumtafute huyo baba. Huyo mwana. 2:37. Ndiyo. Ninasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Walipoyasikia hayo, wakachomwa mioyo yao. Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen. Bwana kubariki sana. Amen. Na maana Yesu Kristo amewaagiza wale wanafunzi ya kwamba waende wakabatize watu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nani vitu viwili, bwana vitatu. Bwana tubariki sana. Lakini tutajifunza kidogo kidogo tu. Tunaona kwamba Yesu Kristo alivyowatuma wale wanafunzi ili tuweze kupata uhakika, walienda wakabatiza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hata sijasoma. Umesomaje? Soma tusikie msomaji. Ngoja nirudie tena. Rudia. Ni kama sioni sawa. Labda huoni vizuri. Siweka miwani. Walipoyasikia haya, ndio. Wakachomwa mioyo yao. Yeye. Wakamwambia Petro na mitume wengine. Wengine? Tutendeje ndugu zetu? Ndio. Petro akawaambia, ndio. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Mpate ondoleo la dhambi zenu. Amen. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Mungu atubariki sana. Amen. Ina maana Yesu Kristo amewaagiza wanafunzi. Lakini kabla ya kuwaagiza, mkumbuke wasomaji ya kwamba alikuwa anawaambia kwamba Roho Mtakatifu atakuja. Amen. Ninawafundisha huyo Roho Mtakatifu akija, atawafundisha, atawafunulia, atawaweka kwenye kweli, ndiye atakayekuwa mwalimu. Baada ya kuwa amekuwa mwalimu huyo, ina maana atawaweka huru. Ndipo sasa Yesu Kristo akawaagiza, lakini akawaambia subirieni Yerusalemu. Msiende kufanya chochote kwa sababu yule mfundishaji, yule mfunuaji hajafika. Lakini akifika atawafunulia, atawafundisha huyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni nani. Ndipo sasa siku ya Pentecost ameshuka huyo Baba, Roho Mtakatifu. Baada ya kushuka akawafunulia.
huyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni nani? Akawaambia hivi sasa, ili muweze kuelewa yale mamlaka yote waliokuwa wamepewa. Akawaambia hivi, yule Roho Mtakatifu sasa ameshuka. Akawaambia sasa, yule Yesu Kristo mliyemsulubisha ndiye amepewa kila kitu. Watu wakachomwa mioyo yao sana. Ndipo wakawauliza Petro na mitume wengine ya kwamba tutendeje sasa ndugu zetu, kwa sababu tunaona kwamba tumekosea kumsulubisha yule jamaa ambaye ni mtakatifu wa Mungu. Sasa tutendeje? Wakamuuliza swali Petro, tufanyeje? Walikuwa na mitume wengine. Ndipo akasema, tubuni kila mmoja akabatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni vyeo. Jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine. Amen. Amen. Tuna ushahidi mwingine. Tusome katika Matendo ya Mitume 8. Kafuta ndugu 8. 8 tunasoma. Tuanzie mstari wa ngapi? Anzia mstari wa 14. Tusipoteze muda sana. Nasoma Matendo ya sura 8 mstari wa 14 na kuendelea. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ndio. Na mitume waliokuwako Yerusalemu, ndiyo, waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Mungu abarikiwe sana. Amen. Ina maana huo ni ushahidi wa pili ya kwamba yule Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tunampata katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ina maana amezungumza kwamba Petro alivyo narudia ile 14 sura ya 8 ya Matendo ya Mitume. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ndio, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ndio, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Amen. Bwana Mungu atubariki sana. Sasa tuendelee kuangalia maandiko. Na maana Biblia ilionyesha ya kwamba Yesu Kristo aliwaambia nendeni mkabatize watu katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini walikuwa hawajafunuliwa hilo jina la huyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni nani. Lakini tukienda katika maandiko tunaona kwamba Roho Mtakatifu aliwafunulia hilo jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ya kwamba ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na watu wakabatizwa. Ili sasa tuweze kuwa na ushahidi, ndugu zangu, mniletee mtu wa kwanza aliyebatizwa katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu katika Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Akipatikana, sijui nitakuwaje. Nitabatizwa katika kanisa lipi sasa? Nitabatizwa tena. Ndio. Tuletee ushahidi wa kwamba kuna mtu aliyebatizwa katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kuanzia Ufunuo hadi kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Hayupo? Yuko wapi sasa huyo? Tusome tena. Nenda katika 19. Matendo ya Mitume 19. Huo ni ushahidi wa kila ambacho Musa alichoambiwa ya kwamba kabla hujahukumu upate mashahidi wawili aidha watatu. Na leo tunahitaji mashahidi wa maandiko. Amen. Ili maandiko yatuletee ushahidi. Amen. Ndio maana tunafundisha hili. Amen. Tusome hili. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ndio. Ikawa Apollo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita katika nchi za juu, ndio, akakutana na wanafunzi kaza wakaza huko, akawauliza, je, mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Ndio. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa batizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake. Ndiyo. Yani Yesu.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Amen. Bwana Mungu atubariki sana. Amen. Huo ni ushahidi wa majina yale matatu tunayozungumza kwamba ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hilo halipo katika maandiko. Bwana tubariki sana. Ni Mungu mmoja katika nafsi moja. Kama alivyosema mimi kwa nafsi yangu nimeapa ya kwamba sintompa mtu mwingine utukufu wangu. Sasa yeye Paulo anatembea akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa waliokwisha batizwa na Yohana Mbatizaji, wakakutana na Petro akawauliza, hivi mlikwisha pokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini? Wakasema la hasha, hatujui. Akasema ndiyo basi hamna shida. Sasa mlibatizwa kwa ubatizo gani? Ndipo akasema kwa ubatizo wa Yohana. Ina maana ni watu waliokuwa wamekwisha fanyaje? Wamekwisha batizwa. Tena walikuwa wamebatizwa na mtu mheshimiwa sana, nabii aliyetangulia Yesu Kristo, akawaambia watu wote ya kwamba mimi nawabatiza, lakini kuna naye kuja huko. Na Yesu Kristo akabatizwa na nani? Na Yohana. Alikuwa ni mheshimiwa sana. Kweli, mtu aliyebatiza Yesu Kristo, alafu kutana na Petro awabatize tena. Wangeweza kumkemea. Sisi tumebatizwa na Yohana Mbatizaji na Yesu Kristo amemsema, akasema hakuna mtu mkubwa aliyezaliwa na mwanamke zaidi ya Yohana Mbatizaji. Lakini walivyosikia, kwa sababu lilikuwa ni neno walilolisikia kwa Yohana Mbatizaji akisema kuna naye kuja, walivyokutana na hiyo ahadi wakasema hapo tumeamini. Amen. Wakabatizwa tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. Ndugu zangu, hatutaki uongo. Tunahitaji kuhubiri kitu halisi ili yule atakayekipokea kimsaidie asikwamie njiani. Bwana Mungu atubariki sana. Amen. Na tunaona kwamba uongo umejaa katika maandiko. Tusomee pale katika Timotheo. Yule Timotheo. Ina kuna mafundisho ya mashetani. Utasema huyu sasa nataka kutukana. Tusome Biblia. Biblia ndiyo itakayotoa. Timotheo wa kwanza, wa pili. Wa kwanza? Wa kwanza. Sura. Sura ya 4. Nasoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Ndiyo. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ndiyo. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Ndiyo. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tulia ndugu, tulia. Bwana tubariki sana. Msije mkasema kwa mbuya ametukanana sasa eti kuna mafundisho ya mashetani. Biblia ndiyo inayosema, sio mimi. Tunasema kila ambacho Biblia imesema ya kwamba watu wakati wa mwisho watajitenga na imani, wafuate mafundisho ya mashetani. Sasa hayo mafundisho ya mashetani yakoje? Tusomee ndugu, shuka chini kidogo. Paka nashangaa. Eh. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Wakiwazuia watu. Wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Amen. Na Biblia inaonyesha kwamba kuna mafundisho ya mashetani. Amen. Na hayo mafundisho ya mashetani hapa amesema watafundisha watu wajitenge na imani, wawakataze kuoa, wawakataze kula vitu ambavyo Mungu alivyoviumba kwa neno lake mwenyewe. Amen. Kwa sababu kila kitu kilichoumbwa, amen, kiliumbwa kwa neno lake mwenyewe. Sasa nasema hayo mafundisho ya mashetani, wanasema msifanye kila ambacho Mungu alichofanya. Yaani wanawakataza watu, ni shida. Shida. Shuka chini tena ndugu. Jamani. Mafundisho ya nini? Ya mashetani. Biblia hii ndiyo inayozungumza. Nne inasema. Ndiyo. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri. Amen. Wala hakuna cha kukataliwa. Amen. Kama kikipokelewa kwa shukrani. Amen. Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu. Ndiyo. Na kwa kuomba. Amen. Mungu abarikiwe sana. Amen. Na tunaona kwamba vitu vyote Mungu aliviumba kwa neno lake mwenyewe, akawapa wanadamu wafumue wale
kwa sababu vimeumbwa kwa neno la Mungu na vimeshatakaswa. Sasa tumtafute Paulo anazungumzaje kuhusu kuoa. Kwa sababu alisema kwamba kama mti nampendeza. Amen. Aache. Lakini akiwa hawezi oa. Sasa mimi niwafundisha mna kuoa. Mafundisho ya nini? Biblia ndiyo inayosema mafundisho ya mashetani. Bwana Mungu atubariki sana. Lakini tuliona katika Biblia imetuonya. Ikasema endapo neno la Mungu limehubiriwa, alafu mtu mwingine akaja kufundisha tofauti na kile kilichofundishwa kwenye Biblia, alaaniwe. Biblia imesema tena tena alaaniwe. Unapofundisha kinyume na mapenzi ya Mungu, unapofundisha kinyume na neno la Mungu, ni laana kwako. Amen. Heli ungebadilisha. Amen. Kwa sababu kuna waliyekutana nayo na Paulo walikuwa wameshabatizwa katika jina la Baba, katika jina la toba, katika jina walikuwa wamebatizwa na Yohana Mbatizaji. Bwana tubariki sana. Ubatizo wa toba. Amen. Lakini akawaambia mnajua sasa huwa ni ubatizo wa toba. Amen. Si katika lile jina lililowaambia Yesu Kristo nani Yesu. Amen. Lakini jina lenyewe Mungu akawafunulia hilo jina. Amen. Wakaanza kubatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa anayebatiza kinyume na hilo inakuwaje? Kwa sababu Biblia inaonyesha kwamba Yesu Kristo aliwaambia nendeni mkabatize watu. Wakasubiri ili waweze kupokea nguvu, waweze kupokea Roho Mtakatifu awafunulie huyo Baba Mwana Roho Mtakatifu ni nani. Walivyoenda Pentekosti akashuka. Petro ambaye hakusoma alikuwa ajui AB, Mungu akamfunulia, akamwambia, akawaambia watu mnajua ili muweze kupata ondoleo la dhambi, ili muweze kupata ufalme wa mbinguni, ili muweze kumuona Mungu, batizweni. Tubuni kwanza, na baada ya kutubu, batizweni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na wakabatizwa, wakapata ondoleo la dhambi, wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Biblia inatuonyesha kwenye Matendo ya Mitume 4:12. Matendo. Tusomee ndugu. Matendo 4. Ndiyo. Matendo 4:12 bila shaka. Nasoma Matendo 4:12. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mungu abarikiwe sana. Amen. Nasikia kwamba hilo jina lina mamlaka. Hilo jina lina mamlaka mbinguni na duniani. Amen. Hilo ndilo tulilopewa. Amen. Litupasalo kuokolewa kwalo. Kwa nini tukiula chakula tunasema tunaomba kwa jina la Baba la Bwana wetu Yesu Kristo? Tunapoombea wagonjwa tunawaombea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nenda kaombea mapepo katika jina la Baba Mwana Roho Mtakatifu uone kama yatatoka, kwa sababu hayo hayana mamlaka, bali ni sifa, ni vyeo, lakini lenye mamlaka ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kila neno, kwa kila tendo, tendeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Sasa uangalia shetani jinsi ambavyo alivyoingiza kitu. Ina maana kila kitu tunachokitenda katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakemea mapepo, toka pepo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wagonjwa wanapona, pokeeni uponyaji katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ikifika kubatizwa, batizweni katika jina la Baba Mwana Roho Mtakatifu. Shetani ni mjanja, msikubali. Amen. Amen. Kwa nina kwa kamoja kanaleta shida? Wakati ni tuweza kupata ondoleo la dhambi ni kutubu na kubatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mengine dada zangu, ndugu zangu, watu wakasikia juu ni uongo. Kwa sababu Biblia inaonyesha, tuna mashahidi. Biblia tumesoma hapa. Petro nani Filipo ametoka yupo Samaria. Ina maana nahubiri, watu wameshakuwa wengi. Anaangalia,
anaona watu wengi. Lakini Roho Mtakatifu akamshukia. Akamwambia Filipo, toka kwenye mkutano. Nenda sehemu ninakotaka kukuagiza. Ndipo akaenda. Akakutana na jamaa towashi. Na baada ya kukutana na towashi, wakatembea. Lakini kuna kitabu alichokuwa nimesoma. Ndipo yule towashi akachanganikiwa. Lakini Filipo akamuuliza, hayu na yafahamu na yosoma? Akasema nifanyeje, sijui. Lakini nikipata mtu wa kuniongoza. Filipo akaanzia pale pale, wakazungumza habari za Yesu, jinsi anavyookoa, jinsi anavyoweka huru. Yule towashi akafika kwenye maji. Akasema sasa Filipo, hivi tumefika kwenye maji, kitu gani kinachoweza kuziwia mimi nisibatizwe? Filipo akamwambia, kwa ukiamini kwa moyo wako wote hakuna kizuizi. Yule towashi akashuka mkokoteni akamdumbukiza mwenye maji katika jina la Baba Mwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini hakumbatiza katika jina la Baba Mwana Roho Mtakatifu? Hilo hivyo ni vyeo havina mamlaka. Jina lenye mamlaka ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wanayebatizwa wote, waliyebatizwa wote kwenye Biblia wamebatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Ndilo lenye mamlaka. Amen. Ina maana manabii wote wamefundisha Mungu mmoja. Amen. Katika nafsi moja. Amen. Sio miungu watatu. Ndio maana watu tunachanganikiwa, hatujui Mungu wetu tunayemwabudu. Bado yupo katika sifa, bado yupo katika vyeo, lakini Mungu amefunua leo hilo jina la kwamba ndilo lenye mamlaka. Hilo jina tunapolichukua linamaliza mambo yote. Ndio maana Yesu Kristo akasema, "Hivi nitakaporudi duniani nitakutana imani hii nimeiacha?" Na Mungu huyo huyo anataka arudi kuja kuchukua kanisa lake. Amen. Akute watu wapo kwenye imani aliyowaachia. Imani gani? Batiza watu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kila tendo mnalolitenda tendeni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa maneno mnayoyasema semeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Aje akute watu wanabatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo limefunuliwa sisi ni tena, bali yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi tuliona ya kwamba yeye alishuka ili aweze kukomboa, akajitengenezea mwili. Daudi alikuwa ametaka kutengeneza nyumba ya Bwana. Mungu akamwambia Daudi, huwezi kanitengenezea nyumba wewe kwa sababu mimi sikai kwenye nyumba zilizotengenezwa na wanadamu, na kaa katika nyumba ninayojitengenezea mimi mwenyewe. Ndipo akatengeneza nyumba inayoitwa Yesu Kristo, kwa sababu yule roho asingeweza kuvuja damu, asingeweza kukomboa. Ndipo akavaa mwili ili aweze kuvuja damu, ili aweze kukomboa, ili aweze huru watu wake. Bwana Mungu abariki sana. Amen. Hicho ndicho alichokifanya huyo Mungu, alibadilisha tu hali. Ina maana yule Mungu kimuona ungeweza kufa. Tusomee katika Kutoka ndugu. Kutoka 33 bila shaka. Kutoka 33. 18 bila shaka. Sura 18. Ah. 13. 33. Nasoma Kutoka sura 33 na mstari wa 18. Ndiyo. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Akasema, nakusii unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili. Nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Niko pamoja nawe au? Nenda. Niendelee? Nenda. Okay. Yeye nitakaye mfadhili. Nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Kisha akasema, wezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. 21. Ndiyo. Bwana akasema, tazapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba, kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba,
na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Amen. 23 niendelee. Soma 23 malizie. 23. Nami nitaondoa mkono wangu nawe utaniona nyuma yangu bali uso wangu hautaonekana. Uso wake hautaonekana kwa sababu gani? Biblia inaonyesha kwamba mtu akiona uso wa Mungu angekufa. Amen. Lakini yule Mungu ambaye ungemuona ukafa akavaa mwili ili aweze kutembea akupe uzima wa milele. Amen. Yule ambaye ungeweza kumuona amevaa mwili ili ukimuona upate uzima wa milele. Amen. Akupe uzima wa milele. Amen. Ukimuamini Yesu Kristo anakupa uzima wa milele. Amen. Huwezi ukafa bali utaishi utokufa. Amen. Kweli kabisa. Ina maana alisema kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kuniona uso. Ukiona uso wangu unakufa. Lakini akasema Musa, kwa sababu wewe ni mtumishi wangu, nitakuweka sehemu kwenye mwamba, alafu nikufunike. Amen. Kwa sababu nisipokufunika unakufa. Amen. Ndio maana akamfunika, baadaye akatoa mikono yake, alafu kaona Mungu anapita. Amen. Mungu aliyevaa mwili. Na huyo Mungu ndugu zangu ni yule yule aliyeumba mbingu na nchi, aliyevaa mwili ili aweze kukupa uzima wa milele. Amen. Bwana Mungu atubariki sana. Amen. Utasema mbona mnampa sifa huyo? Yeye amesema sifa yangu sintompa mtu mwingine. Amen. Lakini tumeona kwamba huyu ambaye alisema kwamba sifa zangu sintompa mtu mwingine, ina maana tumeona kwamba alishuka akafumbua macho vipofu. Amen. Huyo huyo akaweka huru watu. Amen. Wakatembea. Kweli. Bila tatizo. Amen. Na leo huyo huyo ndiye tulie naye. Ina maana ukimkubali anakupa uzima wa milele. Amen. Huyo huyo Mungu aliyekuwa ni roho. Amen. Ambaye asingeweza kufa akavaa mwili aweze kufa. Amen. Aweze kukomboa. Amen. Huyo huyo. Amen. Ndiye tulie naye leo. Amen. Na huyo yupo katika neno lake. Amen. Kwa sababu katika umbo la mwili alitoka akarudi katika utukufu wake siku ya 50 akashuka ili aweze kuwa Mungu ndani ya wanadamu, ili aweze kuwaongoza yeye mwenyewe. Amen. Kule mwanzo dada zangu tulikosoma, mwanamume na mwanamke walikuwa wanalingana. Amen. Lakini kilichotokea ni kitu gani? Tusomee katika pale pale tuliposoma ndugu, ile 3:16 bila shaka. Mwanzo 3:16. Soma bila shaka ni hapo. Mwanzo 3:16. Ndio. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mm. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Amen. Na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Amen. Naye atakutawala. Mungu atubariki sana. Amen. Umeona kule mwanzo tulikosoma, pale tuliona kwamba Hawa baada ya kuwa amekubali kila ambacho shetani alichomwambia, tuliona kwamba kifo kiliingia. Bwana tubariki sana. Amen. Lakini tena tukajifunza tukaona kwamba hayo mamlaka wanayatoa wapi wanawake kuwa wachungaji na wahubiri? Lakini Biblia hapa inatuonyesha baada ya kuwa Hawa amekosea, ina maana Mungu kashuka kamwambia Hawa, kwa sababu umefanya hivyo, tamaa yako wewe mmeo atakutawala. Haleluya. Ndipo mwanamume akaanza kuwa mtawala juu ya mwanamke. Amen. Lakini Mungu alikuwa amekusudia yeye mwenyewe awe mtawala juu ya wanadamu wote. Sasa siku ya 50 ameshuka akawa Mungu ndani ya wanadamu ili aweze kutawala. Huyo ndiye anayetawala kanisa, sio mwanadamu. Amen. Bali huyo Mungu anapitia ndani ya wanadamu kuwaongoza. Amen. Kwa sababu alisema kwamba huyo ndiye atakayewaongoza, ndiye atakayewafundisha, atawaweka kwenye kweli yote. Kweli yote. Bwana Mungu atubariki sana. Amen. Hicho ndicho kilichotendeka kule. Amen. Tunaona sasa uongo ni mwingi. Amen. Lakini kwa wakati huu inatakiwa watu waweke wazi. Amen. Maandiko. Amen. Sio kufunga funga maandiko. Soma maandiko. Anayeenda aenda, lakini anayekuja aje. Kwa sababu huyu anayekuja, Biblia ikasema ya kwamba hao watasikia sauti yangu. Amen.
Au wanayesikia sauti yangu na sauti ya Yesu Kristo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni neno. Unaposikia neno kamjina, maana umesikia sauti ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Amen. Mungu atubariki sana. Amen. Na maana dada zangu, ndugu zangu, watu wakasikia juu, hiyo ndiyo injili tulionayo. Ni injili ambayo haikuchanganywa. Tunaleta neno vile vile lilivyo. Amen. Na hilo watu wakilipokea ni uzima wa milele. Amen. Wanawekwa huru. Amen. Bwana Mungu atubariki sana. Amen. Hicho ndicho tulicho nacho kwa jioni ya leo. Amen. Lakini na imani ya kwamba Amen. Ili uweze kujua kwamba huyo Mungu usichanganikiwe zaidi. Tumesema kwamba huyo Mungu aliumba mbingu na nchi, akatembea juu ya wana wa Israeli. Sasa akatoka kwa sababu alikuwa hawezi kuvuja damu ili aweze kukomboa, akaja kawa pamoja nasi, akawa Mungu Emmanuel. Emmanuel Mungu pamoja nasi. Bwana tubariki sana. Lakini tunaona kwamba huyo Emmanuel alikuwa ni nyumba ya yule Mungu ambaye ni roho aliyeshuka mle. Akafanya kazi. Bwana tubariki sana. Amen. Na baada ya kufanya kazi, siku ya 50 akashuka tena ili aweze kuongoza wana na binti za Mungu kwenye kweli. Kwa sababu ili tuweze kwenda kwenye kweli, ni Roho Mtakatifu anayetufunulia. Kanisa la Mungu limejengwa kwenye ufunuo. Bwana Mungu atubariki sana. Amen. Na kila ambacho manabii na mitume hawakufanya, usifanye. Amen. Na hatuwezi kufanya. Amen. Kama walibatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tutabatiza hivyo. Amen. Lakini kama walibatiza watu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tutabatiza hivyo. Amen. Kama hawakuweka wana wake Amen. Wawe wachungaji Amen. Wawe mashemasi kama tulivyohubiri, tunafanya hivyo, hivyo kwa sababu tumejengwa kwenye msingi wa mitume. Alleluia. Na manabii na Yesu Kristo alivyokuja dada. Msichanganikiwe. Ina maana unaangalia sasa kule mwanzo ilikuwaje? Nenda katika mwanzo. Nenda katika kitabu chote. Uone kwamba kuna kuhani mwanamke. Hakuna. Kama kuhani mwanamke yupo, tutawaweka. Kwa sababu agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Haleluya. Na Yesu Kristo amekuja kutimiza kile kilichokuwa kule ili kiwe wazi. Ndio maana alisema hivi, sasa mimi nimekuja kutimiliza. Sikutoa nukta yoyote kwenye neno la Mungu. Bwana tubariki sana. Ndipo sasa yeye alivyokuja, kwa sababu alikuwa ni neno, asingeweza kuja kinyume na neno. Alikuja kukutana wakina Petro kuvua, Petro pita hapa, akaenda kwa watu wengine, pita hapa wanaume. Kwa nini hakuchagua wanawake? Yeye ni mwaminifu wa neno lake. Asingeweza kuja kinyume. Alikuja sawa sawa na neno lake. Akachukua wanawake, akawapa mamlaka. Amen, amen. Tunafikiri kwamba ni mchezo ndugu. Hakuna mchezo. Ina maana Yesu Kristo angeweza kuchema Mariamu, angeweza kusema Mariamu. Tena kwa sababu wewe neno linisema kwamba umebarikiwa, njoo, ingia hapa, uanze kuhubiri wanawake wenzako. Wewe mama mwenyekiti. Ina maana angeweza kwenda kwa Martha na Mariamu. Ninyi mlinihudumia na ndugu yenu nikamfufua. Njoni na ninyi, ingieni. Lakini hakufanya hivyo. Yeye alichukua watu 12 wanaume watupu. Na wewe unalitoa wapi hilo andiko? Amen. Wakati Yesu Kristo mwenyewe amekuja sawa sawa na maandiko, hakufanya hivyo. Amen. Tumelitoa wapi? Kweli. Yale mafundisho katika Timotheo, katika Timotheo 4, mnayaona? Kweli kabisa. Mafundisho kwamba kuna mafundisho, sio mimi, ni Biblia. Amen. Ya kwamba kuna mafundisho ya mashetani. Bwana Mungu atubariki sana. Amen. Ndiyo maana neno limekuja kwa wakati huu wa jioni. Tumefunuliwa yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni nani. Jina lake ni Yesu Kristo. Kinyume na hilo ni uongo. Kwa sababu Biblia inaonyesha pale kwenye Yohana 1:1, ndugu, chukua hiyo Yohana 1:1, tunataka tumalizie hapo. Yohana 1:1. Ndiyo. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Eh. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Stop hapo hapo. Na stop hapo hapo. Ina maana hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hamsikii kwamba ni vitu viwili? Eh. Ah.
mnasikia kwamba ni vitu viwili. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Na ni vitu viwili. Lakini usichanganyikiwe ni vitu viwili. Ni kitu kimoja. Kilichoumba mbingu na nchi ni neno. Amen. Neno ni wazo lililotamkwa. Amen. Na baada ya kutamkwa likaumba mbingu na nchi. Yule aliyebutamka na lile neno. Si vitu viwili, ni kitu kimoja. Amen. Na hilo neno likaja kwetu, likavaa mwili. Amen. Na utukufu wa huo Mungu, wa huyo Mungu tukauona katika mwili. Nasoma katika 14 nasemaje? Huyo neno alifanyaje? Akasema, naye neno alifanyika mwili. Ndiyo. Akakaa kwetu. Ndiyo. Nasi tukauona utukufu wake. Ndiyo. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Mungu atubariki sana. Ina maana yule Mungu. Amen. Hapa neno nilizungumza na mtu mmoja ndugu. Akanambia unajua hivi wewe ni mwehu unachanganikiwa. Nikamwambia mimi sichanganikiwi, tusome neno. Alikuwa ni msabato. Akaniambia soma sasa. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Akasema hapo hapo subiri. Stopisha hapo hapo. Kulikuwa kwa neno. Aha, umesikia? Nikamwambia nimesikia. Malizia sasa, alikuwa Mungu. Niambie walikuwa wangapi sasa. Nikamwambia sawa, mimi nitakujibu kwa kirefu. Nikamwambia hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Kilichoumba kwanza ni neno. Neno ndilo lililoumba mbingu na nchi. Na lilikuwa ni neno la Mungu. Lakini kabla Mungu hajatamka bado ni wazo. Lakini unapotamka limekuwa neno na neno likaumba. Sasa nakuuliza na wewe swali. Yule aliyeumba na yule aliyetamka ni watu wawili? Akachanganikiwa. Akachanganikiwa. Kanambia Kanambia leti lo andiko kwanza. Nikamwambia haina shida. Nikampa andiko. Likawa mpya. Baada ya kumpa andiko, akaniambia nithibitishie. Nikamthibitishia. Tukaenda kwenye Yohana 17. 17. Ndiyo. Neno linasema, Yesu Kristo akasema, neno langu nimewapa. Na wajue. Lile jina ulilonipa, ndilo nimewapa. Nikamuuliza hilo jina sasa Mungu alilompa Yesu Kristo ni lipi? Amen. Amen. Tukaenda kwa Wakolosai. Kila kitu alichokiumba amekiumba kwa ajili yake. Amen. Kwa nafsi yake. Amen. Kwa kila kitu ni yeye. Amen. Tukamaliza mjadala. Na leo huyo Mungu aliyeumba mbingu. Hallelujah. Ndiye huyo hilo neno. Unapolichakachua umemharibu Mungu, si Mungu tena. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana neno Yesu na ni Mungu alivyosema ya kwamba mutakufa. Kweli. Lakini kaliongezwa kali kakitu kadogo. Yule ibilisi akasema ndugu tulia. Alisema hakika. Aliamini akasema ni kweli. Lakini shetani haweza kaamini neno lot. Akasema lakini. Lakini. Mutakufa. Na Mungu ameshamaliza mtakufa. Na kama Mungu ameshasema wewe weka wanawake. Haleluya. Wahubi wapande ndege, waende wapi? Neno la Mungu utalikuta hapo hapo. Utalisoma, utalipita pembeni, lakini liko hapo. Ni neno lenye uhai, ni neno la Mungu. Amen. Bwana Mungu atubariki sana.